okay, now tukuje kwa hizo sulfurs sasa ni zipi? Okay, the sulfurs, hizo sulfurs nasemea ni zipi hizo? Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Sawa? Okay, ndo ucheze wimbo ni lazima ujue the sulfurs, sawa? Write them this way. Do, re, mi, fa, so, okay, la, sawa, ti, na do. Okay? Do, re, mi, fa, so, la, Okay, so every key, okay, hizo sulfurs tumetaja, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kila key, so nakumbuka keys ni ngapi? Kuna A, B, C, D, E, F na G. Hadi H, sindio? Hakuna H, eh? Okay, kila key iko na sulfurs zake. Key C iko na do, re, mi, fa, sol, la, ti, do zake. Key D iko na zake. G iko na zake. Tuende kwa kuzifinya sasa. Tutatumia tone na semitone. Sawa, nakumbuka tone ni two steps, semitone ni one step. Sawa. Okay, sasa kutoka do kwenda re, do to re tunaenda tone. Okay, tutaifanya practically baadaye. Kutoka re kwenda mi, tunenda another tone. Vile tumezisema hapa, tone, tone, semitone, tone, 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 semitone. Okay, so kwenda mi, kwenda fa, itakuwa semitone. Tone, tone, semitone, tone, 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 semitone. So, kutoka fa, kwenda so, tone. Tone. Sawa. Kutoka so kwenda la tunaenda tone. Kutoka la kwenda ti tunaenda tone. Kutoka ti kwenda do ndo tunaenda semitone. Tone, tone, semitone, tone, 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 semitone. Do kwenda re tone, re kwenda mi tone, mi kwenda fa semitone, fa kwenda so, fa kwenda so tone, so kwenda la tone, la kwenda ti tone, ti kwenda do semitone. Kumbuke hiyo tone, tone, semitone, tone, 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 semitone.